Tukisalia kwenye masuala hayo ya mitihani, ni kwamba mitihani ya kitaifa ya KCPE na KPSEA ilitatizwa kwa muda katika shule ya msingi ya Ngaratuko, kaunti ya Baringo, baada ya shambulizi na majambazi lililopelekea kuuawa kwa mtu mmoja. Mtihani huo uliendelea kama ilivyopangwa baadaye, huku wanajeshi wa KDF wakishika doria. Shambulizi hilo lilifanyika kilomita 20 kutoka eneo ambako waziri wa usalama Kidhure Kindiki alikuwa akifanya mkutano na maofisa wakuu wa usalama katika kaunti ya Baringo. Adhuhuri ya leo katika eneo la Ngaratuko, Baringo ya kaskazini, majambazi waliojihami kwa bunduki walivamia kijiji hicho na kumuua mtu mmoja kwa mtutu wa bunduki. Silas Chelimo alikuwa akilisha mifugo wake kabla ya milio ya risasi kusheheni anga. Idadi isiyojulikana ya mifugo iliibwa katika shambulizi hilo lililotatiza mitihani ya KCPE na KPSEA katika shule ya msingi ya Ngaratuko. Sasile bunduki ililia, tunakutana na watoto, watu wanakutana na watoto wanakimbia huko nyumbani kwa sababu mahali walikuwa hakuna security. Hao askari wanajunga exam na wawili, watoto wakaamua tu kutoroka kukimbia huko manyumbani huko. So wakati sisi tunakuja kusaidia huyu, kusaidia, watoto hata washafika nyumbani na hiyo exam ilikuwa inaendelea. Watahiniwa 51 waliojawa na hofu hata hivyo waliendelea na mtihani wao adhuhuri japo kuchelewa chini ya ulinzi wa maafisa wa KDF. Kisa hiki kilitokea takriban kilomita 20 kutoka eneo ambalo waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki alikuwa akifanya mkutano wa usalama na maafisa wa ngazi za juu katika eneo la bonde la Ufa. Mkutano huo uliafiki kuwa kiongozi yeyote atakayepatikana na hatia ya kuchochea ghasia katika eneo hilo atachukuliwa hatua kali za kisheria pasi na kujali mwegemeo wake wa kisiasa. Huku haya yakijiri, wanasiasa watatu walihojiwa katika makao makuu ya DCI eneo la bonde la Ufa huko Nakuru. Watatu hao walihojiwa kwa shutuma za uchochezi. Kweli hii ni fitina ambayo inaendelezwa na majirani wetu, ambayo tumejua kwamba pia hata hawajakuja kurekodi statement, na sisi tulikuwa tunasema tu ile ambayo wananchi wanatuuliza, kwamba mimi ni bishop wa amani. Ile tunasema tu ni kwamba hii maneno ya boundaries ambayo tunasema kila wakati imefika wa kuaddress. Tutarudi nyuma, tutaendelea kutetea haki yetu, tutaendelea kutetea watu wetu, tutaendelea kusimama na watu wetu. Mbunge wa Tiati William Kamket, mwenzake wa Sigoro Peter Lochakapong na seneta wa Pokot Magharibi Julius Murgor hata hivyo walikanusha madai ya uchochezi wa ghasia. Wapelelezi waliwaachilia huru viongozi hao wakisisitiza kuwa watawaita tena iwapo ushahidi zaidi utapatikana dhidi yao. Wanadaiwa kuchochea uvamizi wa shule na kambi ya GSU eneo la Kapinda Sum, kaunti ya Baringo. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.